Uangalizi watukufu wa Hesha Bakati la internet ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masihu mema ya baraka do ri mumbe yao ni nyonsi mridungao haruma ye shabakati la internet ya wakati kao ranika na miadi utia ni haya ya hao uja lakini hema ingu ni hawa ilo nziro hunu moroni. Ritza uza zele razinu. Rimfanye ni upezwa matso. Wahimfumbili ya leo inu. Mfumbili ya nisao tarehi monsi. Ya mwezi wa September. Riwombe yao waandise haruma kheri na baraka na afya. Na mataka menji ya Johannisa umwezi unu, mwezi wa maulida, ikao sonti pia, si ukawadzima ha uombe ya inti inu, na hweshelea lebeshelea, lahe enrume maksus, waho usilamu Muhammadur Rasulullah. Yabo, ngarombe yao, mariziki menji ya halali, ya mwezi mtukufu, unu wa maulida, na uombea ike zetambu wa Komori wa Zienshio e Makatiano nyezi mguya zishashize wa hundiheze ndrazi ne mashawiri ya he sirkali rurumao nyezi mguya wanikeze biswara za ushinda wa okowe enti ubahanu ilio zetambu mbali na mbali ikao ngazire mao wa Komori wakati unu nyezi mguya janlie ye sirkali ya mwishimi wa Rais Azali wakane yes, ye ani wakaneze biswara zonti pia za uhili ye mishkila mbali na mbali marhab haubua yeze habari za hatu za Komor hahandani usikwa lewe inu ngari veshiao wananyasi wahefa minku ya kariba ranzi nda iho Marseille inufa minku ikao siu ya anza anronronro yo uranza anronronro ya wola vima tarihi monsi yani sao omwezi wa maulida la vima rifereshe na ubeshea mhono mwema wa omwezi mtukufunu wa hefami kariba tosana salam hoju ya hanu fami kariba haunchi harma yezi habari za hatu za Komor yesiasa ilinda woye mawakala wa hinti ya hatu. Banu rabagabili banu. Ngari hisiyo ya ukaya. Uwana wa Komori wa nisolamuha. Ngari johani sale suala. Lahem huu wa he parti. Lwe pari. Metro Ibrahima Alimzimba. Kaolelo. Hapara wansi pia wanachama wa le chama la kisiasa la hae. Le pari. Ranzinda yu Alkamar Lodge. Yungarzo haba yu ensemble general lakin. Yangalia waja u. E hawa ya siasa na maensha. Ile mawe yenzi. Ngarangalia waja u. Wanazicha na wa sharia. Dr. Rafsanjani. Manahatu. Kao ngarhisio ama katina kibri. Ngarhisio katina kibri. E mwana atuwe. Dr. Rafsanjani. Hanjia harme siyasa. Ushe inundo alama shampa. Ya he parti ya baliwa. Ni Dr. Rafsanjani hadubu homtanzani. Ye mdo hukamziani buya duba homtanzani. Ya chojodo hamba basi eza komoriza sharia basi ya chojodo hamba ateza ulaya emdo ukamziani buya njia harumale bangwe la siyasa ya bali ya eshampasha e parti ushe lejuali hisalito abola vima wanduende masihu uje ushe la vima rijujuse mashababi na muhime mkema wana mawatwania wa intiani. Na mwanzi ya intiani. E
kalelonga hisio ya kaya Dr. Rafsanjani eno wananya mabani hae wahabari za sharia Dr. Yulam Asumani msike ulaya faransani ndo jigere here na habari za siasa zilio Komori na aboka mtutaha ya siasa ya Komori na mje ushe na mje ushe na mje hauka indensi ya hanyu indensi ya hanyu shamtike mangwena wa udo hamba shade zilio Moroni basi zendo nai za kisharia mwizikritike banyiwana na mwabe hati za ulaya iho mluyo ikaunganyaze nationalite za hanyu ganyaze haki za uraia wa hanyu ukanyi wa Faransa na mwabe zijirio na mwabe za ula Emmanuel Macron lelo ne dictature Emmanuel Macron lelo yanzuya ye story arme Faransa juha ushe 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 bo Dr. Rafsanjani ushebo Dr. Rafsanjani ngawe na nationalite française La mwawa mezi jiri yo pari, ni siyasa yo pari. Hawka usanji harma le bangwe, laki siyasa. Le lokuti juristi bahi, nationi juristi, wa teori inajau, ngawe mduwa siyasa. Uja uchende ya ye parti, ushe. La mwa daona yulam, nuwananyu honyoti pia na mlamwe okaya, uwarumao lelo, wanumabani hanyu. Uwarumao lelo, wanumabani hanyu. Na mdube hom Tanzani shamti kenti haruma utoa teori, haruma Facebook. Za hezendo na iko moribazi. Mkeka mjima batia na hezendo na i Faransa. Iho mlio mlona wa urai ya washi Faransa. Na mambeza Emmanuel Macron lelo. Na mambeza Emmanuel Macron lelo shamti riteshloni. Mrita mabaya ya ziyo mdoriso mesasharia. Shamabukuni na teori na mambe zilio na Emmanuel Macron lelo. La vima ni mpareni, haukati jibiwa. Ero ya angubo lelo ni wanao wanazijana. Wanzao wapepe harmesi ya Sakomori, majitole ya mje mfanye parti politiki. Mje mgombane. Na nina wanuambao kangu arumao nai. Maudu mnyezi mgu ya jembeni haki, nikiwa enzi mje mrumenro. Izoni izo sisi, ranzao. Shamsi kenti harma mabuku na televizyon zilo ulaya. Mdotowa ustarabu wa sharia bahi na abu hata ihomlio. Hata ihomlio mlaole pati. Kamtusubuti hambe zilo iho. Ewa ngeti jibiwa lelo ukabide muhu wa hesha bakatele internet ya. Tijiri wale loo wabu majitolea. He parti ya hanyinu. Ushe. Ushe na muhime mfanye fasi. Ya hema shababi mabani hanuanu. Mfanye fasi. Mtowe na fikra. Shamsi jemka harma wa mnyanya. Rabanga ranza uhindi. Le renouveau. Sila wanu warumao bahi hata nyinyu opposition. Mware mao manzao mrenge yezi. Na muhime mambao na mambe le renouveau. Mabadiliho mema. E siyasa ya kaya. Wanu wajawabangu anzuware kebeshe ze mauvaise pratique. Wajane le renouveau. Mrekebesho. Reforme. Reforme politique. Reforme administrative. Reforme ya heze nongozo ntipia. Le renouveau. Nyinyi ushe ni wanazijana majuristi ni wanazijana mashababi matolaba tilengi mwamba ushe alisatiri zihisa ezabira zibiri ekanja ele wanai ezabira zibiri bimana ili dezembi ndizo wanzo mzito na mjeleze harmeza hunu ekanga ni Moroni na mdo hamba ezapari Na mduamba ihe ezapari yuma somesiwa, yuma msomesawo, mundawa mba mkate ya hanu, abaha. O Dr. Rafsanjani. Mnesi mgungu johu bariki. Weno wananyu honyoti pia. Mkane fikra ya opposition, sha opposition constructive.
opposition constructive. Ils ont tous dit on a cassé le naï. Namzambe, chanam towe ne fikre han. Nam vousien tu mari, ya he, ils ont tous dit on a cassé le naï. Chanam towe fikre han. Cham si jam jam baki, harmaï si yaza. Yazamani, ya ki opposition. Yaka, roharinjie, what's in a maelezo. Roharinjie, what's in a maelezo, bo raf sanjani. Yude politiku chokanda uja uibadielelo. Sile namna hii. Kama roho harinjie, shaeleza izo ujoja ufanyi. Yeleza ye kontreri, ya izo wanuafanya o izo wewe ujoja ufanyi. Ili umara ya wakomori wajue ze fikra za hanyu nini mloni izo, eze nlona ihindi. Eze nlona ihindi. E namna rijo ushinda rifanye, rirengeze eze nlona ihindi. Izo lizo uzisi wao. Daunu wana nyuho buwando ukana baraka. Buwando huli buwando ni mungu buwana. Daunu wana nyuho buwaraf sanjani. Na yulamu na muhime. Mabeze ndo na hii. Shama beze fikra za hanu zido utongeza. Ribadili yeze ndo na hii. Shama sije mribalilia. Ila siyasa ya nrabu. Ya uka rohari njie. Asali rohari njie. Mbabi hiyo ketuele ya wakomori. Ushe. Lepari. Metro Ibrahim Ali Mzimba. Ngungu jo utukuza. Waelewa haukati ono razida hobavuni hao lelo. Razida iho Alkamar Lodge. Tijibiwa hefikra ilona razida ranzi. Ya waka ritibaki, riduamba garashida nao na azali, rikakarende harumaze voti renda rashida nanae. Ritibaki, riduamba garashida nao na azali, na azalie renga usoni likakarende rashida nanae na arende rashida nanae. E fikra iyo, Metro Ibrahim Ali Mzimba, wewe lelo, wene parti siyasa ya le pari, mjijimiza lelo he Assemblée Générale ya hanyu. Mjijimiza lelo he Assemblée Générale ya hanyu. Azali havuzia ndumari. Azali havuzia ndumari. Amba hindi, garendo haruma votiza mawakala 2025. Msi imemla ala mdora marango, azala jarenge tena. Mjamamba uka azala mbohoni, na mwende mashirene na azali. Msi imemla ala mdora marango, maudu mjamamba azala renge tena. Na mwende mashirene na azali. Fikra swawabu halisi. Metro Ibrahim Ali Mzimba. Na muhime mjionese ukanyinyi parti politiki. Ranga mfikirio ya ukaya. Azali, izu yafanyao kamtuzio na maslaha. Ranga mfikirio ka azali izu yafanyao nga muno maslaha. Shana muhime ukanyi parti politiki. Mkae harme kursu ya he legislative. Ya heze voti za hema wakala. Mwende mashindwa au mshinde. Sheka, mhatsye na mnainu tena, le baraza la mawakala, lijao, raisa azali tena ende harenge majorite. Parlementaire. Aa, nambadili. Omwende uu. Nambadili omwende uu. Haurejei, harmaze habari za hatu, za Komor. Grevu, ya usukani wa masiwa wakawaijusiza. E grevu ya usukani wa masiwa wakawaijusiza ndi. Wamba ya mfumdaru inu kwa hinda uharuma la grevu. Lelo wa reje ilana dauna isirkal. Daina iwizara ya helebundo la hiyonti. Daina wizara ya hezi habari zandani. Wafikia na ukakabati grevu ya mfumdaru inu. Kabati grevu ya husu emagari mfumdaru inu. Tarehe mbili ya mwezi wa Septemba riwandi sao mfumdaru yunu. Kabati greve. Waelewana. Rahan tinae karatasi. Vanu lizambawa vanu. Iwone sao umraliano baina wa husuka na masiwa. Nesirkali izora izo waelewana. Sha izorloni izode informasyo ya uka mfumdaru yunu. Tarehe mbili ya mwezi wa Septemba. Kabati greve uhusu emagari. Hakia hanyu.
ri munishien haki yahan rimbenulien na winji wa maelezo na bahati njema ya huwa Komor ngarombi yao ye fami Karaba Ranzi ndaiho Marseille ze rehma zahe umwezi mtukufu wa maulida unu Mwenyezi Mungu ya wape mariziki menji daona wa Uislamu wa umma wa Kiislamu kamil ikao ngwajua ukao mwezi unu unu mwezi mtukufu naombia Mwenyezi Mungu ike rikaye harma unono na bahati njema na mariziki halali insha Allah tosa na salam hujuyahan ala barakatillah.